Mambo ya premature campaigns to put the country in a perennial state of campaign. Tulitoa kwa uchaguzi mwaka jana. Tayari wakati huu wengine wameshadeclare mimi ni incoming MCA ya wadi hii. Mwingine ni MCA, mimi sasa nataka kuchukua mbunge wa Matungu. Mwingine ni mbunge wa mbunge, nataka kuwa gavana. Ile msimu nakuja. Sisi kama kuna kitu mbaya na kutaka kuenda juu. Ile kitu nasema ni kufanya ya mambo ya campaign inakuwa occupation. Manake, ata governor akiwa challenge sasa, atawanja kufanya kazi na kwanza vile vile kufanya campaign. Ata mbunge vile vile hawezi kufanya campaign, kazi yake sawa sawa kule Nairobi. Akiwa Nairobi, yeye akuwa na haki ya wasiwasi. Ati yule MC anataka kunitoa leo wako. Mtu ana hakika na bibi yake. Hata yeye atakuja kufanya bibi yake kama hajashikwa na mtu mwingine. Nasema wakati wa campaign inakuja. Unaona sasa Marekani wanaenda kwa uchaguzi mwaka huu. Na wengi makandidates walianza kudeclare Oktoba, Novemba, Disemba. Ndio wanadeclare mimi nitakuwa candidate. Na bado wamebaki na miezi kumi ya kufanya campaign. Na Amerika ni continent. Sio kama Kenya hii. Kenya ni kama Texas. Hata Texas ni kubwa peke yake. Kwa hivyo wakati itakuja, wewe utasimama kama MCA. Utasimama kama MP. Utasimama kama women rep. Kama senator. Kama governor. Lakini tukianza kupigana sana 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 sisi watu wa ODM na ODM pande hii au Azimio na Azimio, unaleta kufanya kazi na kuwa ngumu hata kwa gavana kufanya kazi yake. And I want to appreciate you baba kwa sababu umekumbusha wale wote ambao wameanza early campaign ya kwamba watulize boli. Ikifika mwaka wa 2027 wale ambao wanatafuta viti, you will be free to campaign for whatever position. Na sisi tunasema hapa Kakamega ya kwamba tuko tayari anytime kukabiliana na yeyote ambaye anaona anaweza kumenyana na italani. Hina wene.